Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwa mara ya kwanza ndo nimeona bwana harusi anapiga makofi baada ya hii nayo nafikiri ni ya mwaka hii. Tuombe. Mungu wa neema, ninakupenda sana kutupatia siku ya leo kama ambavyo wewe imekufurahisha. Tuwemo nyumbani mwako kwa siku hii kwa ajili ya ibada ya watumishi wako Elias na Rebeka. Hii ni neema. Tunakusihi tukusikie unasema nini katika neno lako, nasi tufanye yale ambayo unayakusudia. Utufanye sisi sote kuwa baraka machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo mwokozi wa maisha yetu. Amen. Naomba nisome neno la Mungu katika Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe. Niombe tutafakari kidogo swala la kuwa mwili mmoja. Inawezekanaje wawili kuwa mwili mmoja? Kuna siku Rebeka hatutamuona kabisa, au Elias hatutamuona kabisa. Tutakuwa tunaona mtu mmoja. Au inakuwaje mpaka waitwe kuwa mwili mmoja? Nikuonyeshe mambo manne kwa ufupi ambayo wawili hawa wakiyaishi tulioko pembeni tutakubaliana na kwamba hawa watu ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika maisha ya watu wawili, Elias pamoja na Rebeka, ambacho huwa kinahitajika kanisani huwa ni hii ibada. Bwana asifiwe. Huwa ni hii ibada. Ni haka tuka kipengero nako kaona. Ndo ambako ukiulizwa una ndoa ya Kikristo, maana yake ndoa yako ilikuwa na haka ka kipengele haka. Tunaelewana? Yani haimaanishi umetoa mahari umepewa bure. Tunaelewa? Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba mpaka kufikia hii hatua kuna process zilizopitiwa mpaka kufika hapa, lakini kila ambacho Mungu anakitazama kwa sehemu kubwa ni hiki kipengele, hii ibada hii. Na hata kama kuna siku mtaamua kuachana, yale mengine mtayasingizia tu.
eneo ambalo ni sahihi mnalopaswa kufikiria ni hili hapa. Tunaelewana? Ni hili hapa, kwamba Mungu anahusikaje kwenye hicho katika maisha yenu, kwamba anahusikaje katika hicho aka kipengele aka. Hata tusipoenda ukumbini, hata tusipoenda wapi, yani tukishamaliza hapa, Bwana Elias, una uwezo wa kwenda na mke wako mahali popote. Hata ukiwaacha wanakamati hawawezi kukupeleka polisi. Wao labda watakachofanya watamfuata mpishi kwenda kula basi. Hata usiporudi kwenda kuwashukuru, yani wewe utakuwa ndo umemaliza kabisa, mmeenda kwa mazingira leo. Rebeka, juzi ulipotoka, si juzi lini ulitoka Nyarugusu kaja Geita, bado kulikuwa hakuna chochote. Hata kama ungeamua kwenda kuishi kwa Elias, kwanza tungemfungia, tungemsimamisha. Pamoja na kwamba familia yenu ilikuwa imeshakubali, imekuaga, lakini hapa sasa, hapa ndo panahitajika. Sasa baada ya hapa kuna mambo manne mnahitaji kuyaishi. Jambo la kwanza, ili kufanikiwa kuwa mwili mmoja, Eliashi na Rebeka, jambo la kwanza tunazungumzia mambo ya rohoni, tunazungumzia masuala ya imani. Ni lazima wawili hawa mioyoni mwao wawe na wazo moja la kumwabudu Mungu mmoja ambaye ndiye atakuwa anayehusika na kila kinachohusika na maisha yenu. Kama mnamwabudu Jehova, mnamwabudu huyu anayeitwa Mungu wa Israeli. Wengine wanamuitaga Mungu wa Yakobo, wengine wanamuita Mungu wa Ibrahimu, wengine wanamuita Mungu wa Isaka, lakini mimi namuita Mungu wa Masanyiwa. Sasa ukibaki na Mungu wa Ibrahimu, siku Ibrahimu akimkatalia utakuwa na nani? Kama unanielewa, tunahitaji, Mungu anatarajia kuwaona watu wawili hawana imani tofauti, isipokuwa wanamwabudu Mungu mmoja, wana nia moja katika swala la imani kwenye ulimwengu wa roho. Kama kuna kitu kimetokea, tutasema basi tumuombe Mungu, tumwambie Mungu. Na kama kuna kitu tunahitaji kukifanya, ni lazima tukifikiri kwamba je, tutakapokitenda Mungu atafurahishwa au hatafurahishwa? Bwana asifiwe. Kama mmoja viwango vyake vitaanza kuonekana kumpenda Mungu zaidi, na mwingine akaanza kuonekana kama mtumwa wa Mungu wa mwingine, mwili mmoja unaanza kugoma, mwili mmoja unaanza kukataa. Ni lazima mkubaliane. Kama mnakubaliana kwamba jamani, kuna machawi yanakuja hapa, tuombe, basi mnamwaga damu ya Yesu. Mkiona ya kumwaga haifanyi kazi, mnapaka. Sio mnafanya hivyo, si ndio? Tunamwaga damu ya Yesu katika jina, tunamwaga. Ukiona hiyo leo imwaga haifanyi kazi, pengine shetani anaikanyaga tu, unapaka. Tunaelewa? Mnapaka ya kupaka. Sasa mnaipaka kwenye madirisha, kwenye mlango, wapi pote mnapaka kabisa, mpaka na kwenye shuka. Ukiona sasa na hiyo ya kupaka na yenyewe haitoshi, mnabadilisha, mnawanywesha hiyo damu ya Yesu. Mkiwa na wazo, asiwepo mwingine mwenye kuwaza kwamba unaonaje twende labda kwa mganga au kwa nani, whatever. Yaani mnatakiwa kuwa na wazo moja katika swala la mambo ya kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
Elias, ni kazi ngumu kusafiri na mtu mnatofautiana kwenye mambo ya rohoni. Wakati wewe unaogopa kumkosea Mungu, mwenzio anaona swala la kawaida. Na ndivyo tunavyoviona hata kwenye familia zingine. Familia yoyote ukikuta ni Wakristo, lakini mmoja kati yao hawezi kusafiri kwenye hayo, huo mwili sio mmoja tena. Hiyo lazima iwe miili mingapi sasa? Miwili. Hawezi kuwa mwili mmoja. Kwa ni lazima tusafiri kwenye mambo ya rohoni sisi wote. Tunamwamini Mungu, tunamtegemea, tunamwishia, tunamuomba, na kila tunachokifanya tunajua ya kwamba Mungu unafurahishwa, unapendezwa. Hata kama ndugu, hata kama majirani, hata kama marafiki hawawezi kukubaliana na hicho mnachotaka kukifanya, madam Mungu wenu anakubaliana nacho, mnakifanya. Hiyo ndio inayoleta tafsiri ya kuwa mwili mmoja. Na hicho ndicho kilichomfanya Adamu ashindwe kulikataa tunda alilopewa na Hawa. Kuna watu wengine wanajaribu kwa sasa, hata mnaye alituangusha sana. Aliwaangushaje? Si angekataa tu. Nini maana ya mwili mmoja? Yaani kwa Kiswahili cha mtaani, dhambi yangu dhambi yako. Yaani ndio maana yake. Mola yasema. Haleluya. Ndio maana mtu anapochepuka huko unahesabiwa umemdhalilisha. Unamdhalilishaje wakati yuko kwa na maisha yake huko? Kwa sababu ninyi ni mwili mmoja. Tunaelewana? Kwa kwenye swala la ulimwengu wa roho, wote mnapaswa kuwa na kitu cha aina moja. Mtamwabudu Mungu, mtaimba, mtasifu, mtamtegemea, mtamtumikia. Hata ukiamua kuleta mbuzi kanisani, mke wako hawezi kukuuliza kwa nini unapeleka mbuzi hiyo kanisani. Sio, unanielewa? Yes. Atasema Bwana utukumbuke kwa sadaka hii, utubariki, ubariki na watoto wetu. Sio, unanielewa? Lakini kama hamko mwili mmoja, ukibeba mbuzi kumleta kanisani, mkewa anasema bali nako hirelwa kanisa ngima bebe to wa kufunya mboli. Usishangae, unaweza ukatoa mbuzi leo kanisani, Jumatatu ukamuona mkewa anakuambia na mimi unipe mbuzi, kuna wanachama wanakuja Jumatano kwangu hapa Ture. Ukikataa unaambia mbona kanisani ulipeleka? Tafadhali. Jambo la pili, Elias una mwili na Rebeka una mwili. Hii miili inahitaji ina mahitaji ya muhimu. Tunaelewana? Ina mahitaji ya muhimu ambayo yanatakiwa kuhakikisha kwamba nani anayahudumia na kuyafanyia kazi. Unaelewa? Kila mmoja anawajibika kuhakikisha kwamba mahitaji ya mwili ya mume ya mke yanafikiwa. Kuna sehemu ambayo Rebeka wewe inakuhusu na kuna sehemu ambayo Elias inakuhusu. Unapaswa kuwajibika kuifanya. Biblia inaeleza, Paulo anasema, anamweleza mwanaume kwamba wakati unamhudumia mkeo, unahudumia mwili wako. Kwamba ni nani aliyewahi kujikataa? Sio, kwa mfano hivi ulivyopendeza hivi, halafu uishtukie hiyo pua kwamba sio ya kwako. Vipi? Sitakuelewa. Kwamba na hii pua imetoka wapi? Unamuuliza aliye kupamba. Na hii pua imetoka wapi? Sio umekuja nayo. Yaani Biblia inaeleza kwamba wakati unamhudumia, unahudumia mwili wako. Sio, unaelewa? Yaani wakati unamhudumia, unahudumia mwili wako. Kwa kama kuna muda unahitaji kukasirikia, ujielewe kwamba umejikasirikia. Ukiamua kuchukia, maana yako umejichukia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema umpende kama nafsi
yako. Na unapoangalia mara nyingi neno nafsi, tunazungumzia kama utashi ulionao, utashi na maamuzi yako, ndivyo unavyopaswa kumpenda. Kwa ni lazima uhakikishe kwamba mwili wa Rebeka, mwili wa Eliashi unahudumiwa inavyopaswa. Kwa kama kwenye ulimwengu wa roho tuko sawa, tukija kwenye ulimwengu wa mwili tukawa sawa, tunakamilisha kusudi la kuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Acha kuna wanaume makatili dunia bwana. Kuna wanaume makatili, ukipewa zawadi hata nunua nguo mpaka zitakapoishaga hizo alizopewa zawadi. Kuna wanaume wana hasira. Yaani ukitaka kusema kuna nani nataka kununua, kwani zimeisha zote zile walizokupa kununua? Kuna wanaume wana matatizo. Yaani unaishi na mkeo na nguo za zawadi, utorilwe nuru. Yaani Rebeka, ngoja mimi nikwambie mwenga wangu, cha kwanza cha kumwajibisha huyu mwinjilisti, au anapata sadaka kidogo, anapata nyingi, hapati kabisa. Ikiisha harusi, chagua nguo hizo, nendo na washukuru mjomba, shangazi, asante sana kuja, nani. Wewe surprise kabisa, hizo zawadi hizo si za kwako, wani zote nshwai. Unaanza sasa kusubiri kumuona Elias anafanya nini, anakuleta nguo. Sasa wewe kila unapotoka umemvaa shangazi, kesho asubuhi dada zake, kesho kutwa wajomba zake. Wewe harusi hamwako itashiraga. Na walivyo watu kwamba amevaa kitenge chetu, yaone kitenge chenu. Simulisha kitoa zawadi bado cha kwenu tu. Leo nimemwona mke wa Elias, kile kitenge tulichokitoaga wa binti Sayuni, si ndicho cha kishona, alafu amependeza, kumbe kilikuwaga kizuri. Wewe bwana, mkishatoka honeymoon, chambua mama yangu, chambua. Hii nitaenda kumsalimia bibi, hii nitaenda kumsalimia mjomba, hii nitaenda kumsalimia. Kila unapoenda, mama asante sana, mpe. Okay. Usikae na mafurushi ya watu, alafu naanza kusubiri sasa Elias analeta nini. Ndio maana ya mwili mmoja, sina nielewa mwili wako uhudumie. Na utaka uhudumiwe na nani? Ndio mazingira inawezekana kwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kukiwa na vitu vizuri, tunatarajia pia kwenye ulimwengu wa mwili kunakuwa na vitu vizuri. Mhudumie huyo mtoto apate nguo za kutosha. Kama anahitaji kula, anapendelea nini? Siku hizi wanaume wana matatizo, wanapenda mihogo na pilipili. Mpikie. Kama hujui kupika, jirani yako tu hapo mama Mshokera anapikaga mihogo na pilipili, kaangalizie. Shida iko wapi? Unaenda sokoni, unaenda naye, unanunua mihogo na wewe unanunua. Ukija hapa wakati anapika na wewe unapika, anachanganya na pilipili na wewe unaweka na pilipili. Unamwekea hapo, komesha dudu. Mambo ya kuwa na kuacha hapa na unajua napenda sana mihogo na pilipili, huku anaenda kwa Mshokera. Mpikie. Si mwili wako huu unakupa shida jani? Pikie. Wala hata hamna shida. Pikie. Mweke hapo. Unaionja na pilipili, unaiona ikoje, tamu, chungu nini. Pikie. Shida iko wapi? Kwa angalia mahitaji ya muhimu ambayo mume au mke anafanya nini? Anahitaji. Sio ndio? Jitahidi. Hiyo ndio maana ya kuhudumia mwili mmoja. Tunatembea tunafanana, tunalingana.
kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Lazima mwili unahitaji marafiki. Sio ndio? Mwili unahitaji marafiki. Rafiki wa kwanza ni mume, rafiki wa kwanza ni mke. Ujinga wa watu wengi duniani, hawako tayari kuwa marafiki mume na mke. Yuko tayari kuwa rafiki na mtu mwingine, ambaye mtu mwingine faida yake ni kuja kukuzika. Na wakati mwingine anaweza akawa busy hata siku ya mazishi yako asije. Maana anayemjua ndo aliyekufa. Kwa hiyo anakuja kufanya nini? Hata aibu hana. Mwili unahitaji marafiki. Elias awe rafiki yako. Mruhusu Rebeka awe rafiki yako. Mruhusu awe rafiki. Kwa mazingira yanayowezekana kuwepo kabisa. Hata mkiamua kwenda kutoka out. Nilikwambia siku ile Elias, kutoka out sio lazima uwe na hera. Unaweza ukaenda leni, una shilingi 10,000 yako, ukanunua lile juice likubwa lile. Alafu mkaweka glasi hiyo moja. Ndio mkaweka huko, anakunywa huyu, anakunywa huyu. Si mmetoka out. Alafu mkishamaliza hiyo glasi inayobaki hiyo, mnamwambia mhudumu tufungie. Wale wanaopita kuja pale leni watajua mmeagiza chakula, mnasubiri kinafanya nini? Kinakuja. Kumbe ndo mmemaliza hivyo. Baadaye hiyo soda hiyo inafungwa. Mnabeba mnaweka na kwenye kamkoba. Mtakao kutana nao getini mnajua mmemaliza kura, portion nyingine mumefungiwa. Wenye story sasa za mtaani. Wewe nimekaona kama injilisti, kanatoka leni ndio. Aisha kana hera. Kumbe sadaka zetu zina, kumbe hata sio sadaka. Na bahati nzuri biashara yetu naijua ya wachungaji haitofautiani sana na wachezaji wa mpira. Tunazungumzwa mchana na usiku. Ukiingia uwanjani kucheza ili wakusifie, funga goli, ole wako upigwe chenga. Wanaangalia mpaka na umri wako. Kwamba unaona, niliwaambia huyu ni mzee huyu. Sasa unaona anazungukwa na tu vijana. Kwa hiyo sisi hatuna tofauti sana na wachezaji. Tunajadiliwa mchana na usiku. Kwa hiyo hayo maneno yakikuchosha, nenda Desire, agiza nyama choma, kura, relax na mtoto wa watu, rudi nyumbani. Kwa mwili lazima uutengeneze. Mwili mmoja bwana. Kama tuna uwezo wa kushare mambo ya rohoni pamoja, na mwilini tunahitaji kufanya kwa pamoja. Rebeka, mwangalie. Kuna matatizo siku hizi yamejaa duniani hapa, kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwapo. Unaweza ukafika hapa, kuna wengine wana mitazamo ya ajabu. Unaweza ukalazimishwa wewe ukao unashona magauni marefu tu. Utafikiri unaishi kwenye nchi ya vumbi sana. Kumbe wapi? Unabadilisha binti yangu. Uwe unabadilisha. Ukishona soro ya kumwaka, leo ukija kushona unashona kanakuwa kakinje kidogo, kanakomea sehemu famu. Somewhere hivi. Sasa ukilazimisha kila siku libuyebuye, unapoenda mita 6 za kutembea umezishikilia. Kemaga? Binti mdogo umetembea jiani umeshikilia mabuyebuye. Tunaanza watu kujiuliza, wasa tamashisha lolote tekuwanga. Mara moja unampigia mwinjilisti warawa, anaona kumbe kwamba bado change zipo. Si ndio? Unampigia kidogo anaziona bado change zipo. Bwana asifiwe. Kwa lazima mwili uhudumiwe bwana. Na akikupatia kitambaa kwenda kushona, na wewe uangalia kama mshono kazuri. Kwa sababu mnalazimishaka tu, mimi nishonae kama ya fulani. Alafu unakuta hapa imedonda hivi kama unamkia. Kama hauna hipisi za Kichina, si ushone tu kama ulivyo.
kwa mazingira, na wewe ukiambiwa kwanza unaanza kushona. Ndio maana wanawake hakunaga mwanamke aliye na fundi mmoja. Ukimkuta mwenye fundi mmoja mwanamke, mwanafunzi ndio anashone wako hapo uniform. Lakini mwanamke fundi mmoja hakuna. Lazima wawe 5, 20, 16. Kuna anayeshonaga madera, kuna wa kushona mwendo kasi, kuna anayenipatiaga sijini nini, kwa hiyo na wewe lazima ukisema waone tu wapo majirani watakupeleka. Jirani wa kwanza atakupeleka mafundi wawili au watatu. Jirani wapi atakupeleka tena kwenye mwisho utachagua mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukitaka kushona na wewe unashona kamshona kanako fanana. Kwa mazingira mwili unahitajika kutengenezwa ili tuwaone ninyi ni ndege mnaoweza kuruka pamoja. Jambo la 3. Bwana asifiwe. Jambo la 3 ni hisia. Mungu ametuumba katuwekea hisia kwenye maisha yetu. Tuna uwezo wa kukasirika, tuna uwezo wa kufurahi, tuna uwezo wa kuhuzunishwa. Tunaelewana eh? Ili kukamilisha watu hawa kuwa mwili mmoja, ni lazima mambo ya rohoni yafanane, mwilini tufanane, lakini mambo ya kihisia tuhudumiane inavyopasa. Ni namna gani unajihusisha na huzuni ya mwinjilisti, ya mumeo anapokuja ameumizwa? Ni namna gani unahusika naye kuhakikisha kwamba anaondokana na hizo hasira, anarudi kwenye hali yake ya kawaida? Namna gani unajihusisha na mkeo anapokuwa kwenye huzuni, amefiwa au anaumwa? Unajihusishaje kwenye hizo hisia zake kuhakikisha kwamba anaweza kukaa katika hali ya kawaida? Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nikipeleka mke wangu hospitali huwa sitaki kulazwa kwenye wodi ya wote. Ni lazima nitafute tu wodi ya private. Huwa siamini mtu kulala na mke wangu hospitali. Hata nikimwacha kwa mtu nikienda nyumbani huwa silali. Wewe utaachaje mkeo anaumwa hospitali afu namwachia mtu tu? Akiwa alishakosa nafasi. Injilisti bwana unaruhusu kuna mawifi, mashemeji, lakini kuna vitu vingine havihitaji mashemeji bwana. Haina maana ya kwamba uhitaji msaada. Nataka tu nikwambie Elias kwamba Rebeka anataka aone ni kwa namna gani unajari anapokuwa kwenye kipindi cha huzuni, kipindi cha maumivu. Unaelewana eh? Sio kwamba hauhitaji watu, lakini hizo purukushani zote hizo anataka kukuona. Na huyo unayemwacha na mkeo ndo anayesimulia unavyovifanya. Kwa sababu wakati mwingine anaweza akawa amefanywa operation na anakuja kuzinduka hakuoni. Unajua atamuelezaje? Unaweza ukazinduka na wewe unavyompenda Elias. Ukizinduka unaanza kuuliza Elias yuko wapi? Nakwambia unauliza Elias tangu amekuleta hapa hajarudi. Wakati kumbe mtu wa watu paka ametoa na damu kurudisha kwenye benki ili wewe upate damu. Lakini aliyepo anakwambia Elias tutinamo na hao akweni ni corona bajaji. Kumbe mtu wa watu hata kuoga hajaoga. Ojaka kukakopa hera. Iza alipe mwa mganga. Alimwa mesha alikumbirija. Mesha. Nikopese tu akisha toka tu mke wangu hospitali. Tajitahidi kuhakikisha anafanya nini? Nazirudi akareno sato kwa hospitali akani totenamo na. Necha yeye nwana mama mshokela. Ni namna gani unatengeneza mazingira ambayo yanaonyesha kwamba unajari hisia za mwenza wako? Tunanielewa? Jamani, hisia zina chakula, zinahitaji kula. Ukizilisha chakula kizuri zinakupa matokeo mazuri. Ukizilisha chakula kibovu utapata matokeo mabovu. Kwa sababu kuna watu
mtu unamwambia lione. Tunaweza ukafurahia umeambiwa lione. Unafurahi tu, unacheka tu, lione. Si watakuone chizi sasa. Hivi na wewe unafikiriaga ni mwanamume? Na ngulisaka tu. Alisemaga mtu mmoja kwamba mama mmoja alimtukanaga mume wake, akamtukana kinyenyekevu. Kwamba yeye nango mwana kabulole mpumbavu. Akamtukana kinyenyekevu. Hapana. Kuna kauli zinazosababisha hisia ipate chakula kisichofaa. Mtafutie maneno ya kumwambia hata kama amekukosea. Hata kama amekukosea, mtafutie maneno ya kumwambia. Na kama amekukosea mbele za watu, kubaliana kulimeza mpaka watu waondoke. Watamaliza miezi mingapi? Hawawezi kumaliza miezi, maana hata usiku mtawatenga wageni, mtabaki wawili, mtayazungumza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo epuka kauli mbaya. Kauli mbaya ambazo zinaharibu hisia za mwenza wako kutoka kwenye furaha za kwenda kwenye huzuni. Lakini pia kuna maneno yanayozifanya hisia zifurahie. Maneno mazuri, maneno matamu. Unanielewa maneno mazuri, maneno matamu. Kuna tu maneno tuzuri bwana. Na kuna watu wanajua kuongea. Na bahati mbaya watu wazuri kuongea maneno mazuri ni wale ambao waliwahi kuishi na wanawake alafu wakaachana. Aliwahi kuishi na mwanaume akaachika. Wana maneno mazuri. Wana maneno mazuri sana. Sana. Sasa hayo maneno ndio yanatakiwa yawepo sasa jamani, si ndio? Kwamba zungumza maneno mazuri. Huwa ni chakula cha hisia. Kinafurahi. Unamuona mtu anatabasamu. Ukimwambia mtu neno zuri, unaiona sura inakuonyesha kwamba ninafurahi sasa au ninakasirika. Watakatifu, hisia zinahitaji kufanywa mazingira mazuri. Wakati mwingine hizi hisia bwana huwa wengine zinatengenezwa na tu vitu mbalimbali. Mwingine ukimwandalia tu chakula tuzuri, anatoka kwenye hiyo shida ya kukasirika anafurahia. Si unanielewa? Mwingine ukimsifia tu, unamkushikashika na mgongoni aisepo. Unajua na wewe unajua kwanza ukikasirika unajua unaharibikiaga unajua. Hebu jaribu tu kutabasamu. Unamshikashika na unaona hasira inaanza kufanya. Lile huwa kuna lijitu wengine linakuchaka hapa. Linakatata kumeza mate. Kuna lijitu linakaaga hapa. Alafu unakuwa unashtukia unapolazimisha kulimeza badala ya kwamba limezeke liende yanatoka machozi. Huwa kuna lijitu linakaa. Kwa hiyo unafanya jitihada kuhakikisha kwamba linatoka na narudi kwenye hali ya nini? Ya kawaida. Kwa mazingira. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo zinakuonyesha kujali hisia za mwenza wako. Unazijali. Unamsikiliza kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwa. Kuna wengine wanahitaji tu muziki. Mwingine ukijua tu ukimkosea utajua tu nyimbo atakatoanza kufanya nini? Kuimba. Walonizalisha wamenikimbia. Yesu nipe uvumilivu. Uelewa hapa ushakula mwereka hapo. Usikiliza anaimba kwa wimbo gani? Na ndio anawaambia watu unafika muda mmeo umemwacha sebureni na kompyuta. Halafu unaingia chumbani unaenda kuanza nyimbo za pambio. Hawezi kuja. Atajua umeanzisha ibada una maombi binafsi ya usiku. Kwa hiyo anaendelea na shughuli zake kwenye kompyuta hapa. Atakusikia huko unaimba tu. Niguse, niguse.
ukinigusa wewe nitakuwa salama. Ndo anaendelea kudownload, hawezi kuja. Anajua kwamba una maombi yako. Mwisho mpaka unanigusa niguse mpaka na usingizi unakupitia. Akisikia kimya anajua kwamba labda pengine umemaliza maombi. Ndo anafunga sasa kompyuta kufanya nini? Anakukutulisha koroma. Wewe bwana unataka mume umemwacha sebuleni, anaendelea ana kompyuta na shughuli zake. Na unamtaka atoke hapo ache. Sio kwa nguvu, sio tafuta kawimbo kana kofanana kufanya nini? Kukaimba. Akikasikia hata yeye mwenyewe atajiongeza kwa mbili kompyuta, anaweza akaacha hata kuizima. Akawaza ni kama atarudi, kumbe harudi. Tu anaenda jumla. Bwana asifiwe. Mesha. Siku na jamaa fulani wakanaimba kanasemaje? Hani mpenzi wangu hani. Sasa na wewe bado unashikilia tu kompyuta, mtu analalamika anatafuta hani. Suitike uende. Sikiliza wimbo unaoimbwa chumbani. Ninyi wanaume. Wanaume mpo? Mmesafiri? Mtoto wa watu ataimba nyimbo za kila namna, anaimba wa Diamond, ameimba wa nani. Anaimba tu nyimbo wa Mwirorera tu. Badilisha nenda wapi hamna. Amenitengeneza huyu baba. Na ngori hoto wabiura kaha kompyuta tu. Amenitengeneza huyu baba. Upo tu na unaendelea kuangalia filamu tu. Hamna upo anabadilisha huo wimbo. Bwana wanitazama kisha wazakulia kama nimekukosea. Analazimika kupita pale sebuleni kama anaenda mahali. Naomba unisamehe. Hapana sili. Ninalia kwa furaha. Nisolele ha kompyuta tu. Hilo ni pepo, toka ushindwe. Hiyo safari sio ya kutafuta chombo, wala haiangalii sahani, inakutafuta wewe unayeangalia kompyuta. Na ngwakangira ko remalege mirimo yangu Mateusi. Sikiliza majira na nyakati. Wimbo unaoimbwa unakuhitaji ukamalizie chorus. Mtoto watu anaimba mpaka wimbo unaisha, anamaliza mapeti yote. Uriho warora kampira tu, uribarora ba Ronaldo. Hisia zinahitaji chakula, kuhudumiwa vizuri. Utaziona matokeo yake. Amekasirika, unajua namna gani unaweza kuongea na yeye akatoka kwenye hasira akakaa kwenye hali ya kawaida. Unaelewana? Kwa hiyo kama masuala ya rohoni yako vizuri, mwilini tunahudumiana vizuri, hisia za kila mmoja zinajaliana, zinakaa vizuri kwenye mazingira. Huyu mtu anakuwa ni mmoja sio wawili tena. Tunaelewana? Anaweza hata akikasirika yuko nyumbani, wewe uko hapo unajua kwamba mke wangu amekasirika huko nyumbani. Siji watoto ndio wamemkasirisha, unampigia simu. Akipokea tu simu unajua tu kwamba kweli amekasirika. Za hapo nyumbani nzuri za nini? Watoto wanasemaje? Watoto wako wamenisumbua, alisema hesabu. Pole. Unapunguza hasira. Pengine alikuwa amekapangia target kwamba kakisogea tu akazape kofi. Sasa ukishamsemesha ukamwambia na pole, anaahirisha. Anaamua kukapatia nguo nyingi sana za kufua. Hisia zinahitajika kuhudumiwa kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwa. Jambo la 4 la mwisho ni swala la ufahamu au swala la akili. Hakuna kitu ambacho wewe unacho ambacho mume au mke hajui. Tunaelewana? Hivi unaweza ukawa na hela mfukoni ukasahau kama una hela kwamba huko nyuma kuna wallet. Kwa mfano mimi
nimejigundua nimekuwa mshamba sana siku nyingi. Sinaga eti wallet. Kwa hiyo hata sijulikani kama nina hela unazo. Na wamama wanadharau ukiwa unaishi mwanaume bila wallet, watakuwa wanatumwa watoto kuja kukuomba hela. Mkeo wa Haji anatumwa watoto. Nenda mkamwambia baba yenu awape hela. Si una hata wallet, maana yake huna hata dalili. Lakini ukiwa na wallet anaiona imenani kama jeep hapa. Hawezi kutuma mtoto. Mwinjilisti, na wewe uko kama mimi unatunzia hela kwenye Biblia. Itakula kwako. Sasa hivi na mpango natafuta wallet. Kufikia juma ngapi nitakuwa nimeshainunua, utaiona. Wallet. Acha zile wallet zenye mavitambulisho ya NIDA, kitambulisho cha sekondari, achana na hiyo. Yaani wallet ina mzigo. Akieleza mtoto wa watu, Rebeka, tunaomba hela ya tukanunue matore, tukanunue maelezo ya mazingira mahesabu shingapi. Akisema 16,000 unachukua Msimbazi moja nsha unampa, unaangalia tena na ile yenye madudu ile mnyama gani ile ni dudu unachukua ile yenye ridudu sha unaongeza, unarudi tena unaenda na yenye picha ya Nyerere sha 16 hiyo. Unaongeza na 2,000 kanauli bajaji kwenda na kurudi. Unairudisha wallet wapi? Mfukoni. Akienda hatua moja ya pili anafunga break. Lakini si unajua hata hivyo kucha zangu unaziona zilivyoenda. Maana anaona wallet ina sasa za kwenye vitabu. Hela za kutunzia kwenye vitabu, akiombwa hela ya matumizi anakuwa kama anaenda chooni kwanza. Anazunguka anaenda anaipitia hela kwenye kitabu, halafu anaiweka hapa. Akirudi muombe tena mara ya ngapi? Ya pili, kwamba tumewaomba hela ya mpuka, kuna hatuoni. Tunamuona mkono unafanya nini? Shapitako kwenye kitabu. Mwinjilisti, toka huko. Unlock hizo, achana nazo hizo. Rudi hapo kwenye kidigitali. Wallet mtoto wa watu. Sadaka ukipewa tafuta za change ili ziwe zinajaa vizuri kama Msimbazi ni mdogo. Alafu 10,000 unakaweka pembeni kanasubiri kuomba change. Mola yasema, wasikudanganya hawa wanawake kwenye wallet huo wanaongea wenyewe. Labda iwe wallet ya vitambulisho. Wallet ikisoma hata ukimwambia mtu nina gari imeenda kaosha anaelewa. Lakini huko kama mimi hapa umepeperea mavitambulisho tu. Sasa hili lililovimba hapa ni kitambulisho tu. Kwa na mavitambulisho ya NIDA. Unaweza ukashtukia vibaka wanakufuatilia kumbe hata mzigo. Wanasema kwamba mbona hili paja kumbe vitambulisho. Mkimuiba mnakutana na tangazo la jamani, mchungaji amepoteza vitambulisho cha NIDA, kadi ya benki. Hakuna siku ya tangazo kwamba amedondosha. Na mtu akidondosha wallet yenye hela hata mapigo ya moyo yanabadilisha. Mtu mmoja aliamuru kubomoa choo kwa sababu wallet imedondokea wapi? Kwenye choo. Kwa hiyo usiwe na vitu ambavyo mama hawezi kujua. Usisubiri watu wamueleze habari zako. Rebeka, hakuna sababu mpaka usubiri watu wamueleze. Kuna wengine huwa hawawezi kuwaeleza wake zao au waume zao, anamueleza rafiki yake. Kwa nini? Mpaka ukamueleza rafiki? Weka vitu, kila kitu kiwe wazi. Ni mwili mmoja. Hakuna sababu ya vitu vingine wewe kutokuvifahamu au huyu kutokuvifahamu. Lazima tufahamiane, tujue. Uli na Karunu, tutebege uli na Karunu. Mwezi ukifika huku huwa unatondoka mara 2, tujue. Mtoto wa watu asije akaanguka akazimia umetondoka humo. Mwambie tu kwamba mimi mwezi ukifikaka huku huwa ninakakamaa dakika kama 20, niache tu baadaye narudi kwenye hali yangu ya kawaida. Anakujua. Miezi ikifika huku huwa naota mkia, uti wa mgongo huwa unasogea kidogo. Mwambie. Asije siku moja akatupa mkono hivi akakutana na kincha kamkia huko kana nani. Alafu kaanza na hii huwa nina tatizo la uti wa mgongo. Mwambie mapema.
Ukiniona nimedondoka usiniraze kifutifuti, uniraze unisagaraje. Sasa anafahamu maisha yako yanavyoendelea. Sio? Napenda nikinunua samaki wa shibabo, umpike umwekemo na mboga za majani na nini. Ndivyo ninavyopenda. Mwambie tu. Sio yeye hawa anang'ang'ana kufikiri nini mwambie tu. Unapenda tutoto tunatovaa sketi za shule. Mwambie. Ukiona anapenda sana unaenda unakashona tu wako. Wala usipate shida. Naenda kwa fundi unamwambia nishonee. Shule gani anapendelea zaidi? Geita Sekondari au Nyanza au Karangarara. Unaenda unashona. Akirudi kutoka si wapi huko, akija akifungua hivi geti akiingia anakutana na mwanafunzi. Hawezi kukemea pepo. Utamuona anatabasamu. Tunaelewa hapo? Wakati mwingine unaweza ukacheza hapo na dama kabisa, ili ajue kumbe bado upo. Huku umevaa kasketi. Tukanyampasira. Kuna tukanyampasira mtoto wa watu akikapiga, ukiingia ukifungua mlango hivi ukamkuta kwenye kanyampasira. Hata kama ulikuwa na mpango wa kwamba uchukue tu simu uende, unamwambia yule uliyemwacha nje, aise bana baadaye. Kuna nguo hivi zinafanana kama nyamadaso. Wamama mpo? Kuna tunguo hivi tunafanana kama tunyamadaso hivi nani hivi tuna ukifungua mlango hivi ukakuta mtoto wa watu yuko kwenye nyamadaso, uliyemwacha nje unamruhusu aende. Bibi tongaga na koko sanga netakanemo unarudisha na pazia. Mesha bibi unang'ang'ana tu kubeba likinanda, mtoto wa watu amevaa nyamadaso ndani, wewe unatoka tu na likinanda. Liweke kwanza kwenye meza hapo, mazingira yanakuepo. Kuna tunguo na mazingira kuepo. Sasa na wewe usio na kaa, mko wawili tu na mume wako, wawili tumevaa dera la nini? Limwendo kasi, unawahi wapi? Wawili tu. Si ndio maana ya kupiga hodi? Hivi ninyi mnafikiria maana ya kupiga hodi ni nini? Tafasiri nyingine ya hodi, jiandaeni ili tuingie. Ndio maana unaweza ukapiga mara ya kwanza hodi, kimya. Ukarudia tena hodi, kimya. Ya karibu, na kama unataka kukata tamaa, unasikia sauti kambari, karibu. Ukiona unataka kukata tamaa, tunakuja. Tunajiweka sawa. Kuhama kutoka kwenye nyamadaso kurudi kwenye wifi, karibu sana. Sasa kuna watu wana matatizo, hodi alishaingia, utakutana na matatizo wewe. Kwako unapiga hodi umeshaingia na kuingia. Vitu vingine bwana, ninyi watu mna matatizo. Kuna sababu gani ya kumficha huyu? Anapaswa kujue, akufahamu kwamba ukivaa kadeti unapendezaje, ukivaa kanyampasira unapendezaje. Vitu vya kawaida tu. Vile ambavyo naona ukitoka navyo nje ni mkosi. Piga pamba ndani huko. Sura nero unaimba na kapambio hapo. Kama nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapende. Akija mwinjilisti akakuta mtu anaimba pambio anacheza, yukoje? Lazima uungane tu. Hata asipoimba utaona kichwa kinafanya nini? Kinatikisika. Elewa issue inakaa vizuri hapa. Nuru letenga. Wewe unamtengea mmeo huko serious. Utafikiri unapeleka vipimo maabara. Unajishebedua basi. Unajishebedua. Hata kama ukubahatika, change sio nyingi sana ukupewa, lakini unatengeneza mazingira fulani.
unatengeneza mazingira fulani hivi ya kumshitua. Na ngoro oshituliwa na nke wako shitukaga. Sio koyoli ndakoyoshituliwa na kamuti kitoko. So, mama anaweza akaamua kufanya kituko halafu usionyeshe viashiria chochote. Unashituka na wewe kwamba ni mama hii. Tengeneza mazingira mazuri. Mfanye mtoto wa watu afurahie, acheke, atabasamu. Amfikiri Mungu.